Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 7 hata wa 8. Na malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Bwana. Akaenda kwa nguvu ya chakula hicho kwa muda wa siku 40 hata akafika Horebu, mlima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile kizuri tena cha Yohana, Injili ya Yohana, naye akawa vizuri kwenye eneo hilo, ile sura ya 6 na mstari wake wa 51, naye Yohana akatamka maneno haya. Mungu Roho Mtakatifu, Kristo mwenyewe anatamka maneno haya. Kristo mwenyewe anasema, mimi ndicho hicho chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakacho kitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tuko kwenye eneo letu, somo letu lile la meza ya Bwana, na tukaona kipengele hiki kinasema, kitufunulia juu ya uwezo wa ajabu uliositirika ndani ya meza ya Bwana, mamlaka na nguvu za ajabu ambazo zimesitirika ndani ya meza ya Bwana. Na tukaona kwamba meza ya Bwana au chakula cha Bwana kinatupa nguvu ya kumaliza yale yote tulio yaanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nikakwambia ninaikataa na shime tukatae kwa pamoja roho ya kutokumaliza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mpango wa Mungu kila alichoweka mikononi mwako kifikie na ufike pahala uione hatima yake katika jina la Bwana. Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kukamilisha, na tumeona kwenye andiko hilo anasema kwa nguvu ya chakula kile akaenda hata mlima wa Horebu, yaani mlima wa Bwana, mahali pang'aapo sana. Na nikakwambia Mungu Roho Mtakatifu ni mapenzi yake na ni makusudi yake na ni mpango wake aende na wewe na mpaka afike na wewe katika hatima yako. Au unajua kila kitu ambacho Mungu ametupa na sisi, yakiwemo na maisha tulionayo, rafiki mpenzi, tuna safari ya thamani, na mwisho wa safari yetu ni pale ambapo Bwana ametaka tufike. Kwa lugha nyepesi panaitwa katika mlima wa Bwana, katika jina la Yesu. Hebu geukia jirani yako, muulize swali jepesi, mwambie, rafiki, uko wapi kwa sasa? Huku unamwangalia, mwambie, bado uko njiani au umeshafika kwa mlima wako wa Horebu? Ni umezunguka kwenye afya? Mimi naomba usikate tamaa. I say tutafika Horebu sio muda mrefu kwa jina la Yesu. Tutafika, na hapo penye mlima wa Bwana chochote cha adui hakikanyagi katika jina la Yesu. Chochote cha adui hakiwezi kukanyaga Horebu. I say vitabaki pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu jamani. Lakini vile vile chakula kile kinatupa nguvu ya kuishi kinyume kabisa na roho chafu za kuchelewesha mambo na roho za kuahirisha mambo. Nikakwambia ni marufuku na sio fungu letu kwa watu wa kuahirisha vitu. Kama tumesema tunafanya hivi, tutafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tunaita spirit of delayment ya procrastinations, yani unaahirisha. Limekuwa ni tatizo kubwa kwa watakatifu, lakini tunachora mpaka hapa Rehobothi. Hiyo maneno haipo katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unanielewa. Sema amina tena kama unanielewa. Sema kwa jina la Yesu. Fanya ukiri wa imani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa na niko kinyume na tabia yoyote, roho yoyote dhaifu ya kuahirisha vitu, ya kuahirisha mambo, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana aliyeanzisha, Bwana anayeanzisha vitu ndani yangu, mambo mikononi mwangu, naamini kwa jina la Yesu ameweka nguvu ya kuvimaliza kama alivyoweka nguvu ya kuvianza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kutakia ukuu katika jina la Bwana. Na kutakia ukuu katika jina la Yesu. Na kutakia ukuu katika jina la Yesu.
Bwana akuondoe leo kwenye baraza la wanung'unikao na walalamikao, na akuketishe pamoja na wakuu katika jina la Yesu. Mungu akuondoe kwenye mahangaiko hayo unayohangaika na kuzunguka mahali pamoja muda mrefu, akupeleke mahali pako palipoinuka pa wakuu katika jina la Yesu, na upate utulivu mahali pale katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa katika jina la Yesu. Ni mawazo ya Mungu na ni mpango wa Mungu akuweke mahali pale. Sema amina tena kama unanielewa. Tukaangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa 13. Katika kitabu cha Kumbukumbu 28 ule mstari wa 3 tukapata fundisho zuri pale kuthibitisha hichi ambacho tumekiangalia. Anasema hivi, Kumbukumbu 28 na mstari wake ule mzuri wa 13, nasoma katika jina la Yesu. Anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu, huwi chini. Huwi wapi? Chini. Inarudia, atakufanya kuwa kichwa wala utakuwa mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hichi kinathibitisha kile nilichokuambia juu ya nguvu ya chakula kitokacho juu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, jihadhari na wahuni. Hapa ninakuwa mkali. Jihadhari na wahuni. Narudia tena, jihadhari na wahuni. Jihadhari na mashetani yaliyojificha ndani ya kanisa na kujitambulisha kama wajumbe wa kazi ya Mungu au watumishi wa Mungu, kumbe ni mashetani wana wa kuzimu ambao wanajaribu kudhoofisha na kupunguza ile fakti au kweli ya maneno ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Let me tell you my brother, chakula kitokacho juu sio cha kubahatisha, hakiharibiki katika jina la Yesu. Hakiharibiki katika jina la Yesu. Kinywaji kitokacho juu hakiharibiki, hakiexpire, hakina expire date. Wale wote waliokitumia kwa namna ipasayo, wale wote waliokitumia kwa namna ipasayo na inayostahili, kinafanya kazi ndani ya miili yao hata sasa katika jina la Bwana. Usisahau damu tuliotumia juzi, usisahau mkate tuliokula juzi. My brother, nguvu ya ile damu, nguvu ya ule mkate haijadhoofika na itaenda na wewe mpaka hatima yako katika jina la Yesu. Kile damu ya Yesu imeanza kufanya ndani yako haitakoma. Hawa wahuni mahayawani, najua wao wanachofanya leo hii ni kudhoofisha kweli ya kitu hichi. Kila unapoitazama meza, kila unapoutazama mwili wa Yesu, kila unapoitazama damu ya Yesu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nini? Kumbuka ile gharama aliyoilipa. Kumbuka yale mateso aliyoyapitia. Kumbuka ile mijeledi aliyopigwa. Kumbuka yale makonde waliompiga. Kumbuka vile alivyoanguka kwenye ile barabara. Kumbuka alivyolemewa na ule msalaba. Kumbuka alivyoning'inizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliponing'inizwa pale juu, kumbuka ya kwamba alisema kwisha katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwenye maisha yako katika jina la Bwana. Sema amina kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekusudia kutuweka juu na kutufanya kuwa vichwa, lakini hapa naomba uzingatie neno moja. Hajasema tutakuwa vichwa, amesema yeye atatufanya kuwa vichwa. Amen, amen, amen. Nikwambie neno moja, alipokee katika jina la Yesu. Mahangaiko yako sio bure, jitihada zako sio bure. Narudia, mahangaiko yako sio bure, jitihada zako sio bure, na Mungu anaziona na Mungu anaona. Lakini kwenye hili, kwa habari ya kuinuliwa kwako, kwa habari ya kuwekwa mahali palipo juu, nisikilize kwa jina la Yesu. Nisikilize rafiki mpenzi, kwa habari ya kuwekwa mahali palipo juu, kwa habari ya kuinuliwa juu, naomba nikwambie, niweke pale Mhubiri 8:11, sio wenye nguvu wanaoshinda vita, bali wakati na fursa wamepewa wanadamu wote. Bali wakati na fursa tumepewa wanadamu wote. Nisikilize, ni vya muhimu, lakini kwa habari ya kuwekwa mahali fulani, hujiweki mwenyewe. Hujiweki mwenyewe. Yupo anayekuweka, yupo anayekuwekwa. Kwa habari ya kuwekwa kwenye viwango fulani vya maisha haya tunaovitafuta, naomba nikwambie, ujiweki mwenyewe. Mchango wako ni wa muhimu, lakini kwa habari uwe wapi, hilo ni jibu la Bwana mwenyewe. Mungu ni moja ya desturi yake, yeye hutuweka. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Yeye hutuweka.
Kwa lugha nyepesi, Mungu Roho Mtakatifu tunaposhiriki mwili wake, tunapoishiriki damu yake, naomba ile kazi ya ile damu, ile kazi ya ule mkate inakutengeneza. Sema, ninatengenezwa na Yesu. Rudia tena kusema katika imani, ninatengenezwa na Yesu, ninafinyangwa na Yesu. Kama vile mfinyanzi anavyofinyanga chombo na kisipokuwa sawa anakivunja tena na kukifinyanga tena mpaka kiwe vile anavyotaka, ndivyo Mungu Roho Mtakatifu anavyofanya kwenye maisha yako. Anasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri, cha Ayubu Mhubiri, anasema sio wenye nguvu wanaopata nini? Mali, na sio wenye mbio wanaoshinda kwenye nini? Kwenye vita, na wala sio wenye akili nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokuwakubali wakati na bahati, yaani time and opportunity, wamepewa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa time and opportunity maana yake nini? Jifunze kuyajua majira ya Bwana, jifunze kujua wakati wa Bwana, na jifunze kupokea vile ambavyo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Na tunapokuwa kwenye madhabahu mahali kama hapa, ndipo tunapopokea. Na leo utapokea, utake usitake, katika jina la Yesu. Nasema utapokea nguvu ya kukupeleka mahali fulani leo katika jina la Yesu. Ninaomba kwenye ibada hii upokee nguvu ya kwenda mahali fulani katika jina la Yesu. Kuna mahali huwezi kufika wala hakuna atakaye kufikisha. Naomba kwa nguvu ya chakula cha leo Bwana akufikishe katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Na utafika utake usitake. Anaposema kuwekwa mahali palipo juu, maana yake anatangaza kwamba wewe neno mahali pa juu au kuwekwa juu au kufanywa kwa kichwa. Nilifundisha sana ibada ya pili, nikasema sio ile tafsiri nyepesi ambao watu naitumia na watoto wa shule wanaipenda sana. Kuwa kichwa maana yake ni kuwa initiator. Sema initiator. Sema initiator. Kuwa kichwa, nitakufanya kuwa kichwa. Beginners. Bwana Yesu asifiwe sana. Founder. Amina watakatifu. Yani kupitia wewe vitu vitaanza katika jina la Bwana. Sema amina. Kupitia wewe biashara mpya zitaanza katika jina la Yesu, na utakuwa kichwa kwenye eneo la business kwenye mji wa Shinyanga katika jina la Bwana. Kupitia wewe kuna maarifa mapya yatapatikana duniani na utakuwa kichwa cha hayo. Wote tunamjua rafiki yetu kipenzi, baba wa physics, mzee Einstein. Yule amekuwa kichwa cha physics na mpaka leo dunia inasoma vitu vyake. Kweli sio kweli jamani? Kweli sio kweli jamani? Tunaona habari na mababa zetu wa fizikia kina Archimedes wamekuwa vichwa vya law of flotations, na mpaka leo meli zinatembea kwenye bahari kwa sababu ya yule mtu. Tunawajua kaka zetu watu wazuri kina Isaac Newton waliotengeneza law of motion. Leo tuna magari yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi mlioko hapa, somesheni watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeni setup nzuri kwa watoto wenu. Hii dunia watakayoishi sio hii tunayoishi leo. Amen. Amen. Natamani uwe kichwa kwenye eneo fulani kuanzia mwaka huu katika jina la Yesu. Natamani uwe kichwa. Make sure popote Mungu amekuweka mzee, acha kulala wewe. Popote Bwana amekuweka, pambana kufa na kupona, uwe kichwa. Maana wala sio kazi yako kuwa kichwa, ni yeye anakufanya. Sasa si ukubali kufanywa kuwa kichwa. Shida iko wapi? Si tukubaliane tu yaisha jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkabidhi tu njia zako. Amina watakatifu. Yeye anamaliza mengine katika jina la Yesu. Na kuombea hii roho ikupate katika jina la Yesu. Na kama imekushinda basi Mungu aiweke kwa watoto wako katika jina la Bwana. Founder, initiator. Amen. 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 Naomba nikimbie mbele sasa. Katika kitabu kizuri, kila kizuri cha Ufunuo 12:1 anasema hivi. Nisikilize. Ufunuo 12:1 anasema hivi. Nao, rudia nyuma yangu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana na mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuipenda maisha yao hata kufa. Sasa hawa ambao tunasema damu ya Yesu nimesema chakula na damu ya Yesu inatupeleka mahali pa juu.
Na nimekuambia mahali pa juu ni mahali pa namna gani? Ni kuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema kufanywa kuwa kichwa, kwa lugha nyepesi ni kuwa mshindi. Sema kuwa mshindi. Sema kuwa mshindi. Sasa andiko hili linathibitisha hicho nilichokufundisha, kwamba rafiki mpenzi, unamhitaji Mungu mzima mzima ili kufikia kilele au utukufu wa makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Anasema kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda walishinda. Na mimi nakuombea leo ushindi katika jina la Yesu. Wangapi tupo tayari kushinda katika jina la Yesu? Serious, wangapi tupo tayari kushinda katika jina la Yesu? Wangapi tunatamani ushindi katika jina la Yesu? Mchungaji, mimi natamani kushinda kwa jina la Yesu. Mchungaji, natamani kuwa mbele katika jina la Yesu. Naomba tuende, mimi niko kazini hapa na kuangalia kile unachofanya. Mchungaji, niko tayari kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Natamani kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Natamani kuwa mbele kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana ndiye anayenifanya kwa jina la Yesu, wala sio mimi, katika jina la Bwana. Sasa nisikilize. Anasema wakashinda. Amen. Amen. Hiyo Mathayo 12:11 anasema tangu siku za nani mpaka sasa? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaoongelewa kuwa vichwa, hawa wanaoongelewa kufika Mount Horeb, hawa wanaoongelewa kumaliza mambo, hawa wanaoongelewa kukamilisha kila walichokianza, ni wanaume na wanawake wenye nguvu. Nisikilize kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walioahidiwa hayo ni wale ambao maandiko yanasema wenye nguvu. Nisikilize kwa jina la Yesu. Wenye nguvu. Sema nahitaji nguvu katika jina la Bwana. Na Matendo ya Mitume 1:3 anasema, nanyi mtapokea nini? Nguvu. Mkishapokea Roho Mtakatifu, na hizo nguvu zitawafanya muwe matangazo halali ya Mungu Roho Mtakatifu kwa habari ya ufalme wake katika jina la Yesu. Mutapokea nguvu kama watumishi wa Mungu, na huduma zenu zitageuka kuwa matangazo ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Mutapokea nguvu kama wafanya biashara, na biashara zenu zitageuka kuwa matangazo ya kwamba yuko Mungu anayetajirisha. Mutapokea nguvu katika familia, na familia zenu na watoto wenu watakuwa matangazo ya utukufu wa Mungu, kwamba yeye ndiye anayelea na kufundisha watoto wetu. Na kutakia kupokea nguvu kutoka juu kuanzia leo katika jina la Yesu. Na kutakia kupokea nguvu kutoka kwa Baba leo katika jina la Yesu. Na kutakia tena kupokea nguvu kutoka kwa Baba leo katika jina la Yesu. Narudia tena, pokea nguvu kutoka kwa Baba katika jina la Yesu. Mfano halisi wa hichi ninachokwambia ni maisha ya Danieli, na tulisoma ile wiki iliyopita habari ya Danieli katika kitabu kile kizuri cha Danieli, sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hata wa 4. Danieli 1 mstari wa kwanza hata wa 4. Fanya haraka mtu wa media kuniwekea Danieli sura ya kwanza mstari wake wa kwanza hata ule mstari wa 4. Naomba tusome kama umekwisha kuwekwa hapo juu. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake. Rudia, naomba tuanze kwa ujasiri wote sasa. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake. Mbona msomi watakatifu? Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Nisikilize vizuri 2. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mikono yake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya miungu yake. Zingatia, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenaz mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na nini? Mawaa. Sifa ya kwanza, vijana wasio na nini? Mawaa. Sifa ya pili, wazuri wa nini? Sifa ya tatu, wajuzi wa nini?
Na sifa ya 4, werevu katika sababu werevu kwa sababu ya maarifa, science technology. Nilikufundisha wiki ile, wenye kufahamu nini? Elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe mambo mawili, elimu ya Wakaldayo na lugha ya Wakaldayo. Naongelea nguvu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakacho kuweka pale, kitakacho kufanya umaintain kuwa pale Mungu amekuweka ni nguvu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, ni nguvu ulio nayo. Hata tukubebe vipi, hata tukusapoti vipi, kama hakuna nguvu ndani yako, rafiki mpenzi, tunapoteza wakati. Niangalie katika jina la Yesu. Kuna wakati wa mtu anapita kwenye pito la afya, tunaomba na kuomba na kuomba, na Mungu ukweli huwa anafanya, lakini kama Mungu amefanya, lakini mtu huyu ndani yake hakuna nguvu za Mungu, sikufichi, ule muujiza ni bure. Tena Yesu anasema hali yake itakuwaje? Itakuwaje? Lakini muujiza huo wa kawaida ukitokea kwa mtu aliye na nguvu, I'm telling you my brother, kesho ya mtu huyo inakuwa bora kuliko kawaida katika jina la Yesu. So that tunahitaji vitu fulani Mungu afanye kwenye maisha yetu. Nafundisha vizuri, afanye vitu kwenye maisha yetu. Naomba nikwambie, kabla hatujavitaka hivyo vitu, naomba tuzitake kwanza nguvu za Mungu katika jina la Bwana. Na nguvu za Mungu, sikiliza vizuri, sio kitu kinachotafutwa kwa kula balance diet. Hapana, nguvu za Mungu zinapatikana kwa kuwa imparted. Ni kitu ambacho kinahitaji utayari wako, uaminifu wako, utii wako. Mungu anaziachia. Hata kama leo ulikuwa dhaifu, leo hii saa hii nguvu za Mungu zikishuka juu yako, unabadilika kuwa mtu mwingine. Petro, mtu mwoga aliyemkimbia mwanamke akamkana Yesu mara 3. Sikiliza, nguvu zilipoachiwa juu yake, from nowhere mtu mwoga alisimama mbele ya maelfu ya watu, wakati jana tu alishindwa kusimama mbele ya msichana. Alipopokea nguvu, alisimama mbele ya maelfu kwa maelfu, na baada ya muda mfupi wale maelfu walipiga magoti mbele yake kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyokuwa inatenda kazi ndani yake. Naomba leo pokea nguvu za Bwana hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana kuna mambo makubwa Bwana anayaleta mbele zako hivi punde, na anataka uyatiishe na yaende kama anavyotaka, ya kitaifa, ya kifamilia na vyovyote katika jina la Yesu. Wangapi tumeelewana hapo? Ili niende mbele kidogo, niondoke hapo sasa. Katika andiko tumesoma, nimekuambia tuangalie mfano wetu ni Danieli. Danieli ni mmoja wa watu ambao Mungu aliwainua, aliwafanya kuwa vichwa, aliwaweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aka maintain, nilihubiri wiki iliyopita, nisirudie. Naomba nikimbie kwa kitu kipi hapo. Nisikilize sasa. Kwa andiko tulilolisoma, anasema hivi, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Wangapi tulirudia nyuma yangu? Kwa andiko nilolisoma, tutaelewana tu, tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na andiko nilolisoma, nisikilize vizuri. Nguvu. Kama kuna kitu tunakihitaji kwenye maisha, au wewe unakihitaji, mtu asikudanganye na nisidanganye, tunazihitaji nguvu. Wangapi wananunga mkono? Kila kitu kinachoweza kwenda, hakuna kinachoweza kwenda, hakuna kinachoweza kupata badiliko, hakuna hatua mpya inaweza kutokea kwenye maisha yako au maisha yangu au kwa yeyote, sawa sawa, kinyume cha principle hii. Ili chochote kitokee, nguvu inahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Power inahitajika. Sema power. Sema tena power. Sema tena power. Sema tena nguvu. Nguvu inahitajika. Naomba nikwambie neno hili. Speed, standard, uwezo wa kufanya vitu kwa haraka na kwa viwango. Mnanisikia vizuri? Mnasikia vizuri? Ni zao la kiwango cha nguvu iliyotumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma inayoenda kwa spidi, ina kwa viwango, huduma inayoongezeka na ina maintain viwango. Maana huduma
inaweza ikaongezeka. Makanisa yana changamoto nyingi, kadri mnavyokuwa wengi ndo nguvu inafanyagaja nini, inapungua na compromise zinakuwa nyingi. Sasa uwezo wa kumaintain speed ya ukuaji wa biashara, uwezo wa kumaintain speed ya ukuaji wa kitaaluma au hata wa kiposition wa kazi na kadhalika, unaamuliwa na kiwango cha nguvu iliyo ndani ya huyo mhusika. Nisikilize Nyaega, unaweza ukahitaji kuwa na biashara kubwa sana. Ni kweli unatamani, ni tamaa tu. Naomba nikwambie, kinachoamua biashara yako iwe kwa kiwango gani ni nguvu iliyo ndani yako katika jina la Yesu, au ni nguvu unayowekeza kwenye hiyo biashara yako. Kinachoamua upande cheo, utoke mahali ulipo na ufike kwenye position fulani iliyo bora ni nguvu iliyo ndani yako au iliyokuwa applied ndani yako. Kuna watu wengine unaweza kushangaa ni kwenye kazi au ni kwenye masomo au ni kwenye biashara, unachelewa sana kufikia viwango fulani. Watu wanakuja dakika 2 wanakukuta hapo na wanaendelea mbele. Sikiliza, sio wachawi. Sasa walokole wengi kwa kudanganywa na hao wahuni ambao mimi wananikera hawa, ambao wanakataa kanuni, wanakataa principle na wanaleta ushirikina kwenye imani kwamba vitu vinawezekana tu. Yani ukatoka ukaamka asubuhi ukashika simu ukainua juu ukasema napokea pesa, napokea pesa. Msimu wako na maombi ya kijinga namna hiyo, leo simu yako itapokea pesa. Ukiandika amen, leo simu yako itapokea pesa. Leo pumbavu kabisa. Hivi nye na adabu, yanakera mpaka mate amenijaa mdomoni. Ngoja niameze. Yani yanakera kama nini? Hivi nye unajua kataro ya umaskini? Wangapi wanapenda utajiri? Wangapi tunapenda kuwa matajiri? Wangapi wanasikia kama tajiri kidogo hivi? Dalili moja ya utajiri ni nini? Sifa moja wapo ya utajiri ni nini? Nini? Hiyo hapana, sio kazi. Mama yangu matajiri hata wafanyeki kazi. Watu wa maskini wanapiga kazi, tajiri anafanya kazi toka lini? Ukiona unafanya kazi kama kondoo, kama tembo, unakula kama mchwa, huo ni umaskini tu. Sio sifa umaskini. Kazi kama tembo ila anakula kama nini? Mchwa. Tajiri anafanya kazi kama mchwa, anakula kama tembo. Anafanya kazi kidogo, anakula kikubwa. Kweli sio kweli? Muulize Magufuli. Alifukuzaga jamaa dada mmoja wote mnafahamu, walitoka sio Afrika Kusini, akadai mshahara sio milioni 40 na ngapi. Akasema hela ulipo hapa Tanzania. Utalipo, mimi mwenyewe rais nalipo milioni 9. Hakuna hiyo hela. Watu walimshangaa tu. Si ameenda zake. Watu wanapiga mamilioni, mtu analipa milioni 50 kwa mwezi. Na ni halali yake. Wewe unashangaa, kaaga hivyo hivyo. Mimi nakuchunga, nataka ufike huko, na ndio maana nakufundisha ninachokufundisha, na utanielewa kwa jina la Yesu. Maskini wa kijinga jinga. Moja ya sifa ya tajiri ni hii. Tajiri anaajiri muhasibu, sio ili alinde milioni 10. Acha hayo mawazo ya ajabu ajabu hayo. Tajiri anaajiri muhasibu ili alinde 200. Pagumu hapo, siku ukinielewa maisha yako yatabadilika. Tajiri alinde milioni 10. Hata wewe mwenyewe si shahidi. Wewe si shahidi. Wangapi tunaviela hela kidogo? Yaani nyinyi hamna hela hata benki. Wewe mzee Nshoma, wewe hela zako nyingi ziko wapi? Ziko naweza nikaenda kazichukua sasa hivi nikitaka? Siwezi. Zipo kwenye system sawa sawa. Lakini 200 yako iko wapi? 200, yani nikitafuta 200 kutoka kwako utaipata wapi? Hela ndogo yoyote ukiitaka kwa mtu utaipata. Iko unaweza kuikuta hata. Naomba niwaambie, nikienda nyumbani kwenu hapa leo hii pale kwako, naweza nikakuta mali kuna 200 na una habari iko pale. Nani anaelewa anachokiongea? Nani anaelewa anachokiongea? Sasa hiyo ndio umaskini wako huko hapo. Sasa wenye akili wanalindaga hiyo. Ndio maana Mchaga mke mama anamwomba hela ya chumvi jioni, anasema wewe nini, hebu niache kabisa, yani chenchi 10,000 sababu ya 500 ya chumvi, hebu tulale. Akubali, yani ni chenchi 500 ili tukanunue, ni chenchi 10,000 tukanunue nini? Wachaga anasema hiyo kitu hamna na mkinga. Maana yake ni nini? 10,000 kuilinda kupotea sio rahisi, ila ukinunua 500 chumvi inabaki 9,000 na 100 ngapi? Pale kwenye 9,000 na 500 kuna bukubuku na 500 ziko sawa sawa. Na 100 sasa. Kupoteza 500 ni rahisi, kupoteza 1,000 ni rahisi, ila sio kupoteza 10,000. Ukiwa na 10,000 hapa mfukoni, unaweza ukatoka mpaka kwako ununui soda njiani, wala ununue isikirimu.
Lakini ukiwa na 500 sikufichi. Ile wanapita loli wanaimbaga na ile kidude chako titi na kufichi. Hizi zina 500 hapa. Nipe hicho kimoja nilambe. Lakini ungekuwa na 10,000 usingelamba. Nani kanielewa? Ndio ukome kama ulikuwa unajua hiyo sasa. Naenda zene chuma ulete sio chuma ulete. Chuma ulete imekamata akili yako. Funguka leo katika jina la Yesu. Nasema funguka leo kwa jina la Yesu. Funguka leo hii kwa jina la Yesu. Analinda 200 na kuombea hiyo iwe hivyo. Naomba nitoke hapo, nimeshaongea vya kutosha. Wakuelewa wameelewa. Tunahitaji spidi, tunahitaji viwango. Naomba niwaambie tunachokihitaji ni nguvu, sio kitu kingine. Ukiona gari linatembea kwa spidi, ukiona ndege inaruka kwa spidi, kinachofanya vitu vyo vile ni ile nguvu iliyo ndani yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye andiko tumesoma hapo sasa, zingatia mambo yafuatayo. Na fafanua andiko hilo kwa namna ya kinyume kidogo, lakini kuna mahali utaelewa vizuri sana. Zingatia mambo yafuatayo. Iko hivi sasa. Wenye nguvu wote duniani. Narudia tena. Wenye nguvu wote duniani. Wenye nguvu wote duniani. Iwe ni ya michezo, iwe ni ya pesa, iwe ni ya kazi. Nisikilize wewe ambaye uko kwenye pipeline. Tuna mali tunaenda. Kati ya vitu wanavilinda kuliko kawaida ni nguvu iliyowapelekanya wakawa hivyo. Gilitu atakuambia hivi, nimeuza mafuta, nimepata faida sana mwaka huu. Mafuta yanalipa sana mwaka huu. Jamaa pa Nyaega atakwambia, nimeacha biashara ya vyombo, sasa hivi nauza nguo. Jamani, anauza nguo. Nguo zinalipa sana na nguo zinatoka sana. Lakini kuna kitu huyu hataka akwambie. Unajua ni kitu gani? Ile nguo anayosema inatoka sana ameipata wapi? Nani amenielewa? Hivi naongea na mtu hapa? Tajiri atakwambia mambo mengi, ila hata kuambia siri ya nguvu zake. Hata Biblia inasema hivi, usimwambie mgeni siri ya nini? Ya nguvu zako. Ezekia alikufa kwa kosa hilo. Alipopona, wakaja wale wafalme kumsalimia. Walipomsalimia, wanafurahia amepona, akawatembeza kwenye mji wake wote na miliki yake yote. Walipoondoka, nabii Isaya akaingia. Akamwambia, ni watu gani wamekuja hapa? Akamwambia, wewe nini kimetokea? Umewaonyesha nini? Akamwambia, nimewaonyesha kila kitu ambacho Bwana ametenda hapa. Unakumbuka Isaya alimwambiaje? Akamwambia, kama ulivyowaonyesha hao walivyoondoka umekosea. Watarudi tena na watachukua kila walichokiona. Kweli sio kweli? Na walirudi na hawakubaki. Na kufundisha katika jina la Yesu siri ya nguvu ya wenye nguvu. Nataka uwe na nguvu na kufundisha moja ya tabia za wenye nguvu. Hawatakaa wakwambie siri ya nguvu zao. Ndio maana ukimpata mtu anakwambia, mwanangu, fanya hivi, twende hivi, acha hivi, rekebisha hapa, kutoka ndani ya moyo, huyo mtu ng'ang'ania kwa jina la Yesu. Hawasemagi. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa, moja ya tabia kuu walionayo ni wakimya, sio wapole. Ule ukimya ni spirit inakuvaa, ndio inapatanaga na mafanikio. Yani usisue maneno, maana ukiwa na maneno utaharibikiwa. Watu waliofanikiwa ukimkanyaga, utasikia tu, sorry, umenikanyaga, toa mguu. Kanyaga maskini. Ndio utajuta. Utajua naye ana miguu 3, sio 2. Wenye nguvu. Na kutakia uwe na nguvu katika jina la Yesu. Na kutakia uwe na nguvu kwa jina la Yesu. Kuna maisha nataka uyaishi, lakini utayaishi paka umepata nguvu katika jina la Bwana. Sema, nachukia umaskini katika jina la Yesu. Hii ndio siri ya meza, inakupa nguvu. Ndio nguvu yenyewe ndio inakufundisha. Mnanisikia vizuri nyewe watakatifu? Tunaelewana vizuri jamani? Nani ananielewa hata kidogo kwa jina la Yesu? Nani ananielewa? Wanaficha na ili wakumalize. Wanajua vita yao kubwa ni ili kutoa siri. Sasa kwa andiko tulilolisoma, utaona hichi ninachokufundisha ndicho kimenenwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akachukua, akawateka na akachukua vitu vya nyumba ya Mungu, akaenda kuvificha kwenye nyumba ya miungu yake. Hiyo miungu yake ndio ilibeba siri za mafanikio yake.
Nisikilize vizuri katika jina la Bwana, utanipata tu. Namba moja, zingatia. Kwa sababu hiyo lazima wewe mtafutaji, lazima wewe mwanamke, lazima mwanaume ulioko mahali hapa upambane kufa na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ujue siri ya kuingia kwenye level inayoitwa level ya wenye nguvu au baraza la wenye nguvu. Nyaega, lazima upambane kufa na kupona urio na kusii kwa jina la Yesu. Usiishie kutoa na kuingiza. Naomba pambana, mtafute Mungu mpaka upate, ujue password na usijue code za namna ya kutoka mahali pale ulipo na kufikia mahali penye nguvu. Kanisa la Bwana, waombaji wenzangu, enyi mnaopita kwenye mapito ya aina mbalimbali, lazima ufike mahali umekaliwa na maroho ya magonjwa, umekaliwa na maroho ya migogoro, umekaliwa na maroho ya ajabu. Lazima ukubali kutulia chini ya mikono ya Bwana, upate password, upate code, kwamba kwa password hii, kwa code hii nitaweza kupata breakthrough kwenye eneo hili, kwa sababu nitakuonyesha pale mbele. Kwa sababu Yesu anapandishwa juu ya mlima, alafu shetani anamwambia hivi kwa dakika moja, anasema ukikubali kunisujudia nitakupa. Yesu akatai. Nini maana yake? Mifumo yote ya dunia, nisikilize na sasa utaanza kuelewa. Kuna vitu kunielewa pale nyuma, sasa utanielewa. Mifumo yote ya dunia, narudia tena, yote ya dunia, nisikilize, iko chini ya adui, na ameificha na ameiban, na anawafunuliaga wale anaowapenda. Ndio maana utaona wakati sisi tunalia na magonjwa mchana na usiku, kuna watu hawana umakini wowote wa afya, kuna watu hawana uangalizi wote wa afya, afya zao ziko nini? Bomba. Maana yake nini? Adui anasema yeye uwafunulia wale anaowapenda. Anamwambia Yesu, mimi nitampa ninayempenda. Sisi tumekataa kupiga magoti kwa shetani. Hivyo kwa ukweli ni kwamba ameapa, na mifumo yote iliyo chini ya uangalizi wake imeelekezwa kwa hao watu wenye namba moja ya Kristo, wasipate chochote. Naomba niwaambieni, ile 666 mnasema itaanza kufanya kazi, imeshaanza kwa namna fulani. Ndio maana leo mlokole ukianza biashara, sikufichi, walokole wote mnasema jamani, biashara haiwezekani. You know why? Mfumo wa biashara unataka password, maana mwenye mfumo akubaliani na wewe. Walokole mlio kwenye ajira, nyie ni mashahidi. Leo hii kupata nafasi, hata ukipata utashangaa vitimbi ni vingi, na ukipata ukai. Tatizo sio wewe, mifumo ya utawala wa dunia iko chini ya adui na ina watu wake, na kwa sababu wewe huna password zao inakukataa, na imewakataa wengi na imewaharibu wengi. Kinachotakiwa hapa ni upate nguvu juu ya hiyo mifumo ili uweze kuipasua na mambo yakaenda katika jina la Yesu. Anamwambia Yesu, ukikubali kunisujudia nitakupa utawala, nitakupa miliki, nitakupa baraka, nitakupa heshima. Yesu anamwambia sintakusujudia, na hivyo vyote hata kama ni vya kwako nitavipata katika jina la Yesu. Wako wapi wanaume na wanawake leo wanaweza kusema sintakusujudia shetani na bado hii kazi nitaipata katika jina la Yesu? Sintatoa rushwa na bado hii kazi nitaipata katika jina la Yesu. Sintaenda kwa mganga na bado biashara yangu itatoka katika jina la Yesu. Sintaenda kwa waganga na bado afya yangu itatengemaa katika jina la Yesu. Sintaenda kwa mganga wala sitatumia matakataka, sitabeba visaidizi vya imani. Nitakuita Yesu na bado familia yangu itapata mwelekeo. Ndicho Yesu alichofanya. Naomba nikwambie, kama una nguvu kuwezi kufika hatua hiyo. Naomba kanisa la Rehobothi, pokea nguvu kutoka kwa Baba leo katika jina la Yesu. Tumwambie shetani hatuta
Hatutakusujudia na bado tutaenda. Hatutakusujudia na bado tutatoboa. Hatutakusujudia na bado tutapona katika jina la Yesu. Maana mawazo ambayo Baba yetu anatuwazia siku zote ni mema sana. Hii inakujaje? Hii inakuja kwa kanuni niliyokufundisha. Kubali, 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 kubali kuinywa damu ya Yesu. Kubali kula mwili wake, na unapofanya hivyo kwa imani, I say, Roho Mtakatifu atakumbusha, atakriminda, itafunguka. Kuna mahali umeanguka, utakumbuka kwamba Yesu alianguka mara 7 na aliinuka tena, na wewe utainuka katika jina la Yesu. Yapokeayo kama unayahitaji na yakusaidie. Unahitaji kuzijua password, unahitaji kuzijua kodi za kuingia kwenye malango ya wenye nguvu. Walokole wengi hawayajui hayo, hatuzijui hizo, ndio maana tumekwama mahali fulani. Ninakataa kwamba hoteli zote nzuri ni za wapagani. Haiwezekani katika jina la Yesu. Hivi naongea na nani hapa? Nasema haiwezekani kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Mmekata tamaa kiasi hicho au amwamini kwamba ni kweli? Haiwezekani hoteli zote nzuri, hakuna ya mlokole. Haiwezekani, haiwezekani. Wiki iliyopita nilikufundisha juu ya zile nguzo 7. Mnakumbuka Tunakumbuka nguzo 7 ambazo zimeshika mifumo ya dunia, na hizo dunia itoki kwenye hizo. Nikamwambia nguzo ya familia, amen. Nguzo ya jamii, si ndio? Vijana mila na desturi, si ndio? Nikamwambia nguzo ya elimu, education, sawa sawa. Nikakupa nguzo ya technology, science, amina jamani. Nikakupa nguzo ya business, sawa sawa. Mnakumbuka? Hizo nguzo zote inategemea nani amezishika, ndio utakuwa salama. Kama moja ya nguzo hizo ameikamata adui, hatuwezi kuwa salama. Rafiki Luziga, tutafanya biashara na tutakesha. Sikufichi, tutaishia kuzunguka hapo hapo na kupata stress na kuja kupata mastroke. You know why? Unanisikia vizuri? Mfumo alimwambia Yesu, nikikubali kunisujudia nitakupa ufalme. Na Yesu hakukataa, maana ni kweli. Unataka breakthrough kwenye eneo la uchumi. Nguzo ya uchumi ni nguzo. Jumapili tuliomba. Samsoni akasema nipelekeni penye nini? Nipelekeni penye nini? Mateso yamezidi, mambo hayaendi. Akusema nipelekeni kwa adui zangu tukapamba. No, nipelekeni kwenye nguzo za jengo hili. Alipozifikia zile nguzo, wakajua amechoka sana, labda anataka kuanguka, labda anataka aziegemee. Alipozishika akasema hizi ndio nguzo za jengo, hizi ndio nguzo za taifa hili. Maana pale serikali yote kuanzia mfalme, serikali na wananchi walikuwa wote. Akasema hizi ndio nguzo zimebeba hii taifa. Alipozishika wakijua amechoka, akamuita Mungu wake, akasema Baba, mara hii tu naomba nikumbuke. Inatosha tulivyoteseka, inatosha nilivyoteseka, inatosha tulivyoaibika. Niko tayari leo, kuliko adui aendelee kuchekelea kulitukanisha jina lako, kuliko adui aendelee kuchekelea kuharibu watoto wangu, kuliko adui aendelee kuchekelea kuharibu biashara zetu, kuharibu nafasi zetu, promotion zetu. Naomba Baba nikumbuke, niko tayari leo kuwa sadaka ya kuondoa hii aibu. Nimezishika nguzo. Maandiko yanasema Mungu akaona mantiki ya yale maombi, nguvu zikamshukia zisizokuwa za kawaida. Alizikamata zile nguzo, alikomaa nazo within a short time. Naomba nikwambie, wote mikia iliyokuwa mahali pale, wote waliokuwa mahali pale, wakati wanashtuka walijikuta wamekuwa maiti katika jina la Yesu. Hichi ndicho ninachokufundisha leo. Hizi nguzo nilikufundisha. Adui alichofanya leo, naomba nisikilizani. Adui alichokifanya leo, kutokana na mlango ambao kanisa liliutoa huko nyuma. Huko wapi? Nyuma, kwa mafundisho dhaifu na kuzikataa baadhi ya kweli. Matokeo yake nguzo zote zilizoshika hii dunia leo zimeshikwa na adui. That's why Urio nakuambia tena, rafiki mpenzi, kesha fanya kama unanunua mchele unauza,
unanunua mafuta eti unaleta unauza. Nawaambia nyewe washirika hapa, wewe mama Kajigiri, eti una CPA chako, unavaa nguo unaenda ofisini, unafanya kazi unarudi nyumbani. Hivi naomba niwaambie wote nyewe mnafanya hivyo, nisikilizeni, si wasemi vibaya, nawaambia kwa kuwapenda. Mimi naomba niwaambie, mtatumikia watu mpaka mtakufa, na watoto wenu watatumikia watu, na biashara mlikuwa nazo. Nawaambia, si wafichi. Ugumu mnaoona kwenye maisha yenu nyie, maisha yetu, sio kwamba sisi ni wazembe. Ni hichi ninachokufundisha. Nguzo zimeshikwa na adui na wameapa. Ngoja nikwambie kitu kigumu hapo, utanielewa. Niangalie vizuri. 40% ya uchumi wote wa dunia, wote, na wewe ukiwemo, umeshikwa na 1% tu ya watu duniani. Umeweza kunielewa? Umeweza kunielewa? 70% ya watu wa duniani wanamiliki only 60% ya uchumi wa dunia hii. Ndio maana third world country, vita viishi, migogoro haiishi. Sio kwamba watu ni wabaya, msiwalaumu Gen Z, hapana. Nichi ninachowafundisha, hata mfanye nini, mtalaumu viongozi, mtalaumu serikali, hakuna uwezekano wa kufurukuta kwenye hali za uchumi tulizonazo kama hatutaziendea zile nguzo na kumwangalia nani amekaa na kumuondoa, na sisi kuingia hapo katika jina la Yesu. Wamekamata. Kanisa lazima liamke katika jina la Yesu. Tujithubutu katika jina la Yesu. Tuthubutu katika jina la Yesu. Tukamuondoe huyu aliyekaa kwenye hizo nguzo katika jina la Yesu. Na tuweke watakatifu watakaoamua kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Nimekufundisha habari ya Danieli na andiko nimekusomea, sikiliza. Wameshika hizo nguzo. Ndio maana anasema, ona Nebukadneza anaposema, sikiliza, anasema nitafutie vijana wa aina gani, sio wa kawaida kawaida. Mnanisikia nyie? Mnanisikia nyie? Unazania na wataka wa nini? Kuna kazi. Watu wote wenye potentiality za ajabu adui amewakamata na amewageuza kwa nguzo zake. Anasema, hebu lile andiko liko wapi kwanza? Tulisome lilivyo. Anasema vijana werevu, ndio ameanzia hivyo werevu. Leo Wakristo wangapi wanakubali principle ya werevu? Yaani mtu ana mjinga, na hata ukimwambia unachofanya ni ujinga, anakuona wewe ni adui yake. Akili mbovu kabisa wewe kabisa. Tunaona hapa kuna kitu, hapa kuna uvimbe, sawa sawa na tunaona hii ni kansa, sawa sawa. Eti mtu anakuambia chukua ya maji kunywa, itafanyaje? Itapona. Hivi huyu tumweke ni kichaa au super kichaa? Hii ni kansa. Kujua tu ni kansa ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea juu ya nguvu ya meza ya Bwana kutufikisha mahali ambapo Mungu anataka katika jina la Yesu. Anasema kwenye Mithali, Zaburi 11:3, anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanyaje? Atafanya nini? Huna la kufanya. Huna la kufanya. Unajua hii imetokea wapi? Hii imetokea mahali hapa. Ngoja nikupe andiko fulani. Nifungulie Wakorintho. Tumefikaje hapa? Nitakuonyesha. Fungua kitabu cha Wakorintho nionyeshe siri ajabu sana pale. Nikuonyeshe kitu ila usicheke na wala usijisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Wakorintho chap. Wakorintho wa pili I think. Wakorintho wa pili nadhani. Wakorintho wa pili. Umepata Nifungulie Wakorintho wa pili 6:14. 6:14. Alafu nifungulie Yohana 17:14. Naomba mtulie kimya. Nilisema nafundisha kitu kigumu lakini tutaelewana vizuri sana. Wakorintho wa pili nifungulie. Sikiliza anasemaje? Msifungiwe nini? Hapo ndo shida ilianzia. Tukafika hapa. Hapo ndo paliharibu. Msifungiwe nini? Nira pamoja na nani? Wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani? Twende kati ya haki na nini? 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 Mimi siwezi kufanya hii kazi. Mimi nimeokoka. Si ndio mnavyofanya? Si ndio mnavyofanya? Mimi nimeona nimwachie. Mimi nimefanyaje? Mimi nimeokoka. Si ndio mnavyofanya?
biashara fulani inalipa. Mimi siwezi kufanya biashara, mimi nimeokoka. Fulani mtu anayefanya biashara vizuri unamjua ya kwako, lakini wewe unasema maandiko yamesema tusifungue nini nira, utaki hata kumsogelea. Endelea na ujinga huo. Tafsiri mbaya ili andiko imeharibu mambo sana. Twende mbele. Kati ya haki na uasi, tena pana shirika gani kati ya nuru na nini? Nisikilize na kufungua hapo kwa jina la Yesu. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na nani? Twende tena mbele. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyefanyaje? Twende mbele mara moja. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la nani? La Mungu na sanamu. Kwa maana sisi tu hekalu la nani? La Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitafanyaje? Nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Twende. Ndio mwisho hapo. Kwa hiyo paza sauti, tokeni kati mkatengwe, asema nani? Bwana. Niweke ile 17 Yohana. Yesu anasemaje? Hapa ndipo shida ilikuanzia. Kuna mambo mengi, niangalie kwa macho yote hapa, namaliza. Tafsiri dhaifu ya andiko hili ilivuruga na ndio iliyotufikisha hapa. Matokeo yake sasa, watakatifu, nisikilizeni, tulijiondoa kwenye vitu vyote, kwa sababu tukasema hivyo ni vya wapi? Ni vya duniani. Matokeo yake, njoo kimbia hapa. Tulipojiondoa sawa kabisa, keki hapa. Lakini kwa sababu wengi, njoo na wewe, waliojaa hapa mgodini ni watukanaji, ni waganga, wanaroga, wanafanya hivi. Jamani, hii biashara hapa hakuna uwepo wa nani? Wa Mungu. Hapa pamejaa wachawi. Ukarudi wapi? Nyuma. Unasikia vizuri? Ukawaachia mali watu gani? Tukawaachia kina nani? Nani ananeno anachoongea? Nyosha mkono juu. Tulipowaachia hawa wakatengeneza mfumo. Mnanisikia vizuri? Hawa ndio wakatengeneza sheria. Mnanisikia vizuri? Hawa ndio wakatengeneza taratibu zote za biashara ya madini. Umenielewa vizuri? Sisi tumebakia huku tunapiga pambio, twende juu Sayuni, Bwana asifiwe. Mungu anarudi, Yesu amerudi. Hajarudi mpaka leo. Hajafanyaje? Hajarudi mpaka lini? Na sasa tunaitaka dhahabu. Amina. Tukitaka kwenda tunakuta tayari walishajenga mfumo hawa. Ndio maana leo mlokole kwenda kuchimba dhahabu utaishia kufilisika, na utafilisika nakwambia. Biashara imerushwa ni nyingi. Yaani kila kitu. Mara TRA wamekuja, mara huyo amekuja. Mchungaji, nimeona biashara nifunge tu duka. Biashara haiwezekani bwana. Yaani uovu umezidi hivi na hivi. Tulipoondoka wakabaki wenyewe na TRA wao, sawa. Wakatengeneza mifumo, nguzo. Tunaita Babylonian system. Mnanisikia vizuri? Ndio kile Danieli, Nebukadneza anamuagiza yule Ashpenazi, tafuta vijana wenye nini? Wenye akili, maana kuna mfumo nataka kutengeneza, na ulitengeneza wakati ule. Mpaka leo umesurvive na hatutoboi. Leo hii mlokole ukiingia tu kwenye biashara, msikufichi, ukisurvive mwaka njoo niambie. Muulize mzee Nshoma pale. Muulize yule pale anauza vitenge. Ana miaka mingapi anauza vitenge? Muulize. Kuna Waarabu wamekuja, wameanza biashara, mzee anauza vitenge. Leo ana malori, yeye yuko kwenye vitenge bado. Bwana kuinue mzee wangu kwa jina la Yesu. Awainue watoto wako kwa jina la Yesu. Paka leo anauza vitenge huyu. Haya sio mambo yetu, nakataa katika jina la Yesu. Mnanisikia nyie? You know why? Hao wametengeneza mifumo na wao jamaa zao wa KRA, kwamba kila wakija lazima wapozane kidogo. Biashara zinaendelea, wana namna yao, wanapozana 5,000. Akifika wala haongei, hata dukani kwake haingii. Wana namna zao tu. Kuna namna wanafanya. Wanalipa kodi, watu wanalipa kodi ya serikali na wanalipa kodi yao. Mtu anaanza biashara, analipa kodi ya mwaka mzima kwa mtu fulani. Mwaka mzima. Nenda wewe, sawa, umeajiriwa juzi huko, jifanye kichwa ngumu utaenda kukagua mahesabu.
Nimekuja kukagua. Lazima mlipe kodi. Nimekuja kukagua. Hey, wanakuangalia. Umekuja kagua kila kitu. Endelea. Unashangaa tu umerudi ofisini. Leo nimewanyorosha leo. Nakuta kabarua pale. Umehamishwa kwenda kwa mkaguzi wa mahesabu kishapu. Na utoki. Ukihamishwa ya hivyo na kufundisha ile utakaa utoke kishapu na kuambia. Utakaa utoke. Unapigwa kwenda kwa kukagua mahesabu ya mignada ya ng'ombe. Wai, ni kidogo tu. Kuna kijana wako anatusumbua hapa. Mifumo wameshatengeneza hawa. Si tunaendesha magari barabarani huko. Wenyewe magari yao unaonaga yanasimamishwa. Wanapigwaga mkono. Mifumo imeshatengenezwa. Tuliposema tokeni, mchungaji akasema tokeni katikati. Umefunga duka na kumbe anakuja anakupa, mwanangu pole. Hii duniani hapa tunapita tu. Ngoja nikuombe. Ukija kwangu utakutenga kwa jina la Yesu. Usiniletee mambo ya kijinga hapa. Pambana mpaka kieleweke. Jichanganye huko. Kila kitu tumewaachia. Tulipoondoka wametengeneza mifumo. Ndio maana Urio sikufichi. Mimi naomba Mungu akubariki. Lakini najua bila maarifa utabakia pale. Jamani, naomba tufike mbele kwa jina la Yesu. Nani anaelewa ninachokiongea? Umeajiriwa huko kwa kazi kabisa Matthew. Unapiga pale kwa uaminifu. Sikufichi. Kuna fakti usipozijua ni ujinga mtupu unafanya pale. Wanakuja vijana pale na wanatoboa. We uko pale. Ndicho ninachokufundisha. Huko mbele nitakuja kukuchambulia vizuri. Hiyo ndio inaitwa Babylonian Kingdom. Kwenye kila eneo zile nguzo wameshika nguzo ya madaraka. Nani apande wanaamua wao. We unajiendea tu. Sikiliza, nimekuambia mamlaka yoyote, ukuu wote una password na kodi zake. Na Nebukadneza anamuelekeza Ashpenazi, ndio? Watafute vijana wenye sifa hizi na hizi ili ufike kule aliko pale juu. Yani ili Danieli afike kule juu. Sikilizeni, hakufika tu. Sawa jamani Sawa jamani. Kuna mtu ambaye ndiye aliyefanya afike kule. Mnasema Messi ni mcheza mpira mashuhuri, si ndio hivyo mnasema? Kwa taarifa yako, hapa kishapu kuna vijana wanapiga mpira Messi asogei. Lakini hajapatikana mtu wa kuwapeleka juu. Nani amenielewa? Naomba niwaambieni, huku mtaani kuna vijana, mama yangu wasi muhasibu, wanapiga hesabu, unamtajia namba, ukimaliza hujafika mwisho anakupa jibu ukakichwa, lakini wanakunywa gongo. Unajua nani wa kumpeleka hapo ulipo? Password. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, kina Ashpenazi wanatakiwa. Mnanisikia vizuri? Unafanya kazi. Sio unajiendea tu. Iko ile inaitwa nguzo. Unajua mambo ni mengi nashindwa kufundisha vizuri. Shetani alimtajia Yesu mambo mangapi? 3. Ya kwanza ilikuwa ni kingdom, sawa. Nimepewa ufalme wote. Cha pili ilikuwa ni ruling, sawa, mamlaka ya kutawala. Sawa. Cha tatu ni ile privilege, baraka, utukufu. Ukinisujudia nitakupa hivi vitu vitatu: nguvu, ufalme, mamlaka, baraka. Mamlaka na ufalme ndio vinatengeneza nini? Baraka. Sawa. Kwa hivi vitu hata Yesu hakukataa, vipo chini ya mfumo wa dunia hii. Na kwa sababu ya kile tulichofanya, tumewaachia. Tumefanyaje? Tuliwaachia, wamekamata. Ndio maana leo wenye haki kila mahali walipo wanateseka, wanalia. Why? Mifumo iko kinyume na wao. 17 niwekee Yohana. Yesu anaongelea hilo andiko, anasema hivi. Yesu anaongea kuhusu hilo andiko. Anasema hivi. Yesu anasema mimi nimewapa nini? Na ulimwengu umefanyaje? Nani ananielewa? Na ulimwengu umefanya nini? Mimi ulimwengu umefanya nini? Kina sisi. Haya, twende. Yesu anasemaje? Anasema kwa kuwa wao sio wa nini? Kwa kuwa wao sio wa nini? Ndio mama na mambo yetu mengi hayaendi. Twende pale mbele. Kama mimi nisivyo wa nini? Ulimwengu. Na ndio maana shetani alimwambia sikupi mpaka umefanyaje? Sikupi mpaka umefanyaje? Sikupi mpaka umefanyaje? Umenisujudia. Wewe unatafuta kazi.
wa ulimwengu hawatafutagi kazi. Nani ananielewa? Wa ulimwengu hawatafuti, wanaitiwa. Kaaga hivyo hivyo. Kwani hiyo imekaa kiroho. Hata Danieli alipopata nafasi cha kwanza alifanyaje? Alipopata nafasi alimwambiaje mfalme Nebukadneza? Nina vijana wangu wangapi? 3, walete. Hiyo ni tabia. Haya twende pale. Mimi siombi kwamba ufanyaje, ndio nitaka hapo sasa. Kule anasema tokeni wapi? Mzee anasema wapi kule kwa kwanza? Toka. Yesu anakuja anasemaje hapa? Siombi uwafanyaje? Uwatoe katika nini? Bali uwalinde na yule nani? Muovu. Mzee wangu Nyaega, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kwa sababu pameharibika, hapana. Maana yake wewe hautoki na uwasujudii, maana kuna neema, kuna ulinzi wa kukuwezesha kusustain hapo hata kama hawakutaki, mpaka watapiga magoti katika jina la Yesu. Sasa hii wazee wa kutufundisha ilikuwa tu mchungaji hapa kazini mchungaji majaribu nini, bosi ananitongoza kila siku, kwa hiyo naacha kazi. Una akili wewe? Hakuna kutoka, umesikia? Hakuna kufanyaje? Wanakufanyia hivyo kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu. Sawa sawa, lakini zingatia, hata kama sio ulimwengu huu, anasema amekuombea. Amefanya nini? Amekuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekutakia, amekuzingira, amekuwekea nini? Ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatakudhuru mpaka watachemka katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama nini? Tai. Kulia wataanguka 1000, kushoto wataanguka 1000 ngapi? 10,000. Maana yake wa dunia hii wanachokaga, bali sisi hatuchoki katika jina la Yesu. Endelea kungoja, endelea kung'ang'ania, kitaeleweka katika jina la Bwana. Maeneo yote nyeti wamekamata. Sisi tumeachiwa vitu vya ajabu. Shinyanga pamejaa dhahabu. Wewe Msukuma mwenzangu Mabula, tena jina lenyewe Mabula. Nenda kwenye migodi. Nenda ukoone vituko vilivyoko huko. Vitu vyote vya maana. Walokole tumekimbia. Tuko kwenye kulima viazi. Mnaita nini viazi? Matini manini? Viazi yale manini majani mnaita nini yale? Marunde. Marando. Tuko kwenye marando, tunahangaika na marando na tunayamwagia dawa ili yote, wakati kuna wenzetu pale wanachekecha udongo, wanatengeneza dhahabu, hivi nani ameturoga? Kanisa, amka katika jina la Yesu. I know kwa nini inakuwa hivi. Mifumo imeshaharibika, misingi imeshaharibika. Kwa kutokujua tulijitoa, sawa, wakabaki wenyewe, na wenyewe wameseti system ambayo Yesu anatamka wazi, inatukataa sisi kwamba, na inasema wazi, huyu sio wauli, huyu sio wa kwetu. Tunaomba wote kazi, tunaomba wote mradi, tunaomba wote miradi, kazi tenda zinatolewa. I'm telling you, kanuni inafanya kazi. Ile kitu ina select, yani likija jina la Christian ina screening kila kitu. Huyu Christian ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wanaona kabisa asomeki kwenye mfumo huyu. Hajawahi kutoa kafara yoyote huyu. Hata ya kuku hatujaona, tupa pembeni. Huyu fulana kuja Juma. Huyu ni huyu ndo alitoa mjomba wake juzi. Huyu ni wa kwetu. Ingiza mali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tutagombana bure. Mimi naomba kanisa la Bwana tuamke na tukubali kuvikwa nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anamwambia Danieli, rudi kwenye mstari wangu 1:4, Danieli anamwambia wawe ni vijana werevu. Wawe vijana werevu. Lakini siri ya pili anasema wale vijana 1:4, Danieli 1:4 anasema wawe wazuri wa nini? Wazuri wa nini? Wazuri wa nini? Kumbuka hiyo ni screening ya kwenda kukana nani? Wakuu, ya kuinuliwa. Hebu angalia jirani yako, mzuri au amechoka choka? Unapuuza vitu vidogo vidogo. Vijana wasio na nini? Alafu wa nini? Wazuri wa uso. Hebu niangalie, mnaona vile mimi ni mzuri? Si mnaona vile nimependeza, handsome boy form 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mwisho anasema pale, na uwafundishe lugha na nini na elimu ya nani? Ya Wakaldayo. Yani Danieli akabadilishwa akafundishwa Kikaldayo, sawa sawa lakini kingine anasema literature, yani lifestyle ya Wakaldayo. Sasa nisikilize hapo na kuambia kanuni ya kwenda juu. Unajua elimu ya Wakaldayo ilikuwa ni ipi waliomfundisha? Wakaldayo wanaabudu miungu, sawa sawa. Kwa Danieli alifundishwa elimu ya uchawi wote na alikuwa anaweza practice. Hakuwahi kusema mimi nimeokoka siwezi. Wewe ndio hichi ninachokufundisha. Wewe uliyedanganywa, tokeni katikati yao. Yesu anasema hakuna kutoka katikati yao, nitakulinda. Unajua kwa nini Danieli alifundishika? Danieli alipogundua kwamba system, misingi imeharibika, aliazimia moyoni mwake kwamba nitaingia umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaenda kuibadilishia umo. Alibadilisha kuibadilisha. Lakini angekuwa na kichwa ngumu asingeweza. Anafundishwa kuroga na anajifunza. Soma Biblia yote mwanzo kitabu cha Danieli. Amekaa utumwani miaka 70. Kila mahali alikuwa anasema mimi Danieli. Mimi nani? Lakini dunia ya wakati ule walikuwa wanamuita jina lake ni nani? Belteshaza. Hakukataa. Kuanzia leo wote aitwa Belteshaza. Naam. Moyoni anasema naam, mimi ni Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana haja ya kushindana na boss. Boss hiyo haiwezekani. Kama Mungu wangu aishivyo haiwezekani. Wewe umekosa maarifa. Mimi Danieli. Lakini kule anaitwa nani? Belshaza. Haikumbadilisha. Ndani alikuwa ni Danieli, nje alikuwa ni Belshaza. Sikilizeni, kuna tofauti ya knowledge na imani. In knowledge tunachukua yoyote. Nenda njoo hapa. Nenda kwa yule baba muuza mbao ambaye glory likishuka dakika 2 limeisha, na unajua kabisa ni muabudu mashetani, lakini biashara anafanya na wateja wanaenda. Ana elimu usionayo wewe. Nenda mwambie mzee siri yako ni nini, atakufundisha vitu vizuri tu ambavyo hawezi kuviachia. Pata elimu yake, ila imani yake huikatae, haikuhusu. Ndivyokuwa kwa Danieli. Mimi Danieli. Lakini ana elimu yote ya Wakaldayo, na ndio maana aliwadhibiti Wakaldayo, na Wakaldayo wote walipiga magoti kwake. Wanasema tunataka kiongozi, wanasema tupeni huyu, hata kumbe sio mwenzao. Mimi Yusufu, elimu yote wa Misri. Maandiko yanasema naye Musa akakua akapata elimu yote ya kinini, ya Kimisri, uchawi. Lakini ule uchawi ulikuwa ni knowledge, ila imani yake ilikuwa ni ile ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Nani anachokiongea hapa? Nendeni mkajifunze namna ya kutafuta madini kwa wanaoyachimba, hata kama ni mashetani, lakini wana knowledge. Chukueni. Marekani amejaza kambi nchi zote za Uarabuni. Kambi zake, majeshi ya Marekani mengi yako kwa Waarabu umo, hayako Marekani. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Unapambana na jamani, hivi wewe zero umenielewa? Lakini mimi Danieli ndio kinachoongelewa pale. Alielewa lugha ya Kikaldayo na literature ya Wakaldayo. Life ilimkaa hapa kuliko hata wao. Na kutakia baraka tele katika jina la Yesu. Na kutakia ukuu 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 katika jina la Yesu. Nani ameshika nguzo zako za uchumi au familia au vyovyote? Nani amezishika? Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Haleluya. Haleluya. Tusikubali kunyamaza ili hali nguzo zimeshikwa na hao Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikubali kunyamaza wakati nguzo za biashara za Shinyanga zimeshikwa na watu wasioamini. Tusikubali katika jina la Yesu. Kazi leo imegoma kwenda kwa sababu wale wote ambao ni watu sahihi, ambao dunia inawasikiliza, hawako upande wetu.
lakini wangelikuwa upande wetu tungewini kupita kawaida. Hivi unadhania ingekuwaje leo hii mtu kama Leon Messi aseme tu nimeokoka, alafu aseme nahubiri injili, nataka vijana waokoke? Hivi naomba niwaambie, mimi nihubiri masaa 10, Messi aje asimame pale anahubiri injili ya wokovu, kwanza ataongea maneno mawili? Kwanza kila kijana akijua Messi ameokoka, naye atataka kuokoka. Kama anavyonyoa tu wananyoa, anavyovaa wanavaa. Je, Yesu imani yake? Lakini tumekaa mbali. Watu mna vipawa vya kuimba. Wewe Jenifa, kuja hapa. Huyu dada kama huyu anaimba huyu. Wewe ongezeka, eti tokeni katikati yao mukatengwe. Na umepewa kipaji cha kuimba, tumia kipaji chako utengeneze pesa mwanangu. Sio unaimba tu za hapa, imba hata za nje. Hivyo ukitunga wimbo mzuri, Bwana Yesu asifiwe sana, wa kuelezea familia iliyo bora, jamani, na ukaweka vizuri, na mwanangu, utatengeneza pesa. Lakini tokeni katikati yao. Miziki yote tumewaachia wao. Wamekamata ulimwengu wa mziki, na mziki una nguvu. Leo hii ukifungua TV, mamiziki yote ni ngono. Kweli sio kweli? Unajua kwa nini? Hakuna watakatifu ambao wako kwenye vipawa vya kuimba, ambao wameamua kuimba katika utakatifu wao. Nani anaelewa ninachokiongea hapa? Tokeni katikati yao. Baba, siombi uwatoe, bali naomba uwafanyaje? Uwalinde katika jina la Yesu, mpaka watoke wao. Tutengeneze nini? Mifumo mipya katika jina la Bwana, ya uchumi, ya familia, ya biashara, ya kila kitu. Nani tuko pamoja mpaka hapo? Amen. Tumeelewana vizuri kuhusu ile wa Korintho na Yohana vizuri? Tumeelewana? Tumeelewana? Maombolezo anasema hivi. Sikiliza. Bwana anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kosa linalotoka kwa wanaotawala. Hilo baa linatoka kwa wenye nguvu. Upumbavu ndio uliowekwa mahali pa wapi? Pa juu. Alafu na wakwasi wamewekwa mahali pa wapi? Niangalie. Sivyo mambo yalivyo leo? Watu walioinuliwa ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Fuatilia. Upumbavu leo ndio unasikika. Nitaanza Afrika, naomba niwaambieni. Muhuni anayecheza uchi anasimama na mwalimu smart, wanagombea udiwani, watu wanachagua muhuni, wanamwacha mwalimu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Upumbavu ndio uko juu. Nyie wote niangalieni hapa. Kuna watu mnawaona kwenye position hata makazini kwenu, mpaka unajiuliza, hivi huyu alikuwaje pale? Wala usilaumu mtu, ni hichi ninachokufundisha. Hujui namna ya kuingia kwenye njia, kwenye hatua za wenye nini? Nguvu. Ndio maana umebaki hapo. Wajanja wapumbavu wanajua, wamekaa, na ndio wanaosikilizwa. Manyimbo ya uchi, masanaa ya ovyo ndio yenye nguvu, ndio yanayouzika. Wewe tengeneza zako nzuri, zinakudodea. Upumbavu ndio unatukuka. Endelea rafiki yangu. Nimeona watumwa, naona watumwa wamepanda farasi, na wakuu wakienda kwa miguu, na waliokuwa wakuu ambao mbingu zinajua hawa ndio wakuu, wanaenda kwa nini? Miguu juu ya nini? Kama nani? Naomba isiwe kwako katika jina la Yesu. Amen. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Nini cha kufanya? Ni hichi nilichokuambia. Tunasema hii imefika wapi? Mwisho, katika jina la nani? La Yesu. Tunapokea nguvu kutoka juu, na tutaenda, hakuna kitakachotukwamisha mpaka tufike kwenye mlima wetu wa Bwana katika jina la Bwana. Hili jambo lazima likomeshwe. Hii namna lazima ikomeshwe. Daudi anaongea maneno kama haya. Wenye haki wanafurahi siku, wasio haki wanafurahi siku zote. Watoto wao wanaenjoy. Lakini sisi wenye haki ndio tunaolia siku zote. Nenda shule nzuri, utakuta watoto wa watakatifu au watoto wa walevi? Wa walevi au watakatifu? walevi. Nenda hoteli nzuri,
Wanaokula pale ni watakatifu au watu wa duniani? Nenda hospitali nzuri, wanaotibiwa pale ni watakatifu au watu wa duniani? Nenda magari mazuri, hapana, haiko hivyo. Nasema kwa jina la Yesu, kanuni nilishakufundisha. Misingi ikiharibika, wenye haki watapata nini? Watateseka. Tunarudi kwenye misingi kwa kuimarisha tena, na tunarudi kwenye nguzo za uharibifu walizoweka, tunaziangusha katika jina la Yesu. Aim kufika kule juu. Rudi mahali pako, umesikia? Rudi mahali pako. Makosa tuliyofanya jana yametufikisha hapa, tubadilike leo katika jina la Yesu. Amina watakatifu, amina jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama juu katika jina la Yesu. Simama vizuri, tumalize. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweke Luka 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu tunaisoma tukiweka mikono juu, na ndio tamko letu la imani na la maombi. Naomba Mungu awabariki katika jina la Yesu. Naomba Mungu atubadilishe leo katika jina la Yesu. Naomba tuondoke kwenye mikia, tuwe vichwa katika jina la Yesu. Naomba tubakie hapo hapo katika jina la Yesu. Asiwepo wa kutushusha chini katika jina la Bwana. Kila mmoja aondoke mahali alipo kwa imani. Na andiko letu lile linasema, naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, twende. Akampandisha juu, akamwonyesha milki. Hapana, weka Kiingereza, weka Kiingereza, tutatafsiriana. And the devil take him up into an high mountain. Twende mbele, twende mbele. Showed unto him all the kingdom of the world in a moment of time. All the nini? Kingdom. And the devil said unto him, all this power will I give thee, and the glory of them. Kingdom, power, and what? Glory. Sawa sawa takatifu. Rudisha Kiswahili sasa. Sawa takatifu. Mimi nina mamlaka ya kumpa yeyote nimtakaye. Mamlaka, ufalme wa aina yoyote, ufalme wa uchumi, ufalme wa familia, ufalme wa elimu, ufalme wa teknolojia wamepewa Japani, ufalme wa kitu zote, yani kila aina ya milki na uwezo wa kumpa nimtakaye. B, nguvu. Mimi nina uwezo wa kumpa nguvu yeyote nimtakaye, na wewe ukiwemo. Twende mbele, rudi kwa Kiswahili chetu. Tunaona Yesu anasemaje? Na fahari yake yote, kwa lugha nyepesi, nina uwezo wa kumpa mtu baraka, utukufu. Vyote hivi viko wapi? Anamwambia Yesu, viko wapi? Mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipe. Ezroni, uko hapo, uko hapo. Na uwezo wa kumpa yote kama nipe ndavyo. Anamwambia nani? Naomba nikusikilize. Hii ndio kazi ya kutoana kwenye matakataka vile ngumu hii. Na wewe utakuja kuwa mchungaji. Sijui utaridhika na washirika wako kwa hivi. Anamwambia nani hayo maneno? Alo, anamwambia nani? Anamwambia nani? Na wauliza huku nyuma. Anamwambia Yesu, mimi nina mamlaka ya kumpa yeyote ufalme, yani utawala, mamlaka, yani nguvu ya kufanya vitu vikatokea, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni elimu, baraka, prestige. Bwana Yesu si privilege, amina. Na uwezo wa kumpa yeyote nimtakayo kama nipendavyo mimi. Nisikilize, kama anamwambia Yesu hivyo akimtazama usoni, wewe je? Unaishiishi tu. Yesu mwenyewe anamwambia, mimi shetani hivi vitatu: sikuiba, sikudhulumu. Mungu alimpa mwanadamu Adam, na Adam alinipa yeye mwenyewe, nina haki navyo. Na Yesu akukataa. Kama ana mamlaka ya kumtendea hivyo Yesu, wewe je? Utavipata kirahisi? Utavipata kirahisi? Wewe si ndo kukokota kabisa. Alafu unataka eti mwaka huu tanunua, taendesha gari, naendesha gari, napokea gari, napokea gari. Koma kwa jina la Yesu. Kama nipendavyo. Nampenda Yesu, ingeishia hapa tungeteseka sana.
Ingeishia hapa ningeumia sana na nisingekuwa na nguvu ya kukufundisha leo masomo haya. Ona neno linalofuatia pale. Twende mbele yake. Twende haraka kama nipendavyo. Ona response ya Yesu. Yesu alitamka, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Leo maneno haya sio mambo ambayo tena natuhubiria kila siku. Kubali na kuuliza hivi, haya sio tunayoambiwa kila siku tukubali ili tupewe kwenye mabiashara huko? Si ndio tunayohubiriwa kila siku? Si ndio wanayokuambieni kila siku kwamba wewe unahangaika ni twende huku? Si ndio hivyo? Dunia inaambiwa hivyo. Wenzetu wa duniani, nisikilize, wanapoambiwa hivyo wanasemaje? Amina, na wanasujudu. Kweli sio kweli? Na wakisujudu wanapata hawapati? Wanapata hawapati? Na sisi tusujudu, na sisi tusujudu, na sisi tusujudu. Sasa umekataa kusujudu, hupati, na hata upande wa pili wa Yesu wetu hujui kikupasacho, umebakia katikati, ndo unakuwa kituko. Sisi hatuwezi kukubali, ila wenzetu wanakubali. Ndio maana hawatufanani nao. Ndio maana vyako vinaenda, wala hamna cha uchuma ulete pale mzee. Ni kanuni ndogo tu Yesu mwenyewe ameifundisha. Wamekubali kusujudu na anawapa. Na anamwambia Yesu, mimi nampa nimtake. Yesu mwenyewe, shetani alitaka kumpa hivyo vitu. Wewe je? Yesu anarespondi vipi? Anamjibu hivi. Na ndio respondi yetu. Yesu akajibu akamwambia, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sawa sawa jamani? Sawa sawa jamani? Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia tena, akati tamaa, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, na mengine mengi yakaendelea. Maana yake ni nini? Yesu alikataa kusujudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio msimamo wetu leo katika jina la Yesu. Na waagiza leo, msikubali kusujudia mifumo ya dunia katika jina la Yesu. Mungu tuliye naye ana uwezo wa kutupatia yote tunayoyataka na utele katika jina la Yesu. Cha msingi tukae kwenye neno lake na fundisho lake, na tuwe werevu kichwani katika jina la Yesu. Ondoa giza, ondoa pumba, jaza maarifa. Hatutasujudu na bado tutavipata katika jina la Yesu. Sema amina. Sintakusujudia na bado ufalme nitaupata. Aliupata au kuupata Yesu? Aliupata kuupata, na alisujudu akusujudu. Sintasujudu na ufalme nitaupata. Hii ndio maneno na ndio maombi yangu. Nataka umwambie leo shetani, sintasujudu na kujenga nitajenga katika jina la Yesu. Amen. Amina. Sintasujudu na watoto wangu watasoma katika jina la Yesu. Maana yake shetani anamwambia, miliki zote ukikubali kunisujudia, huu ugonjwa unaisha hapa. Na ndicho kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa wachawi na waganga walioingia kwenye imani, wanaoitwa watumishi wa Mungu wa leo. Wanakupeleka unasujudia vitu vingine, unaacha damu ya nani? Ya Yesu. Ndio maana umepata, na ndio maana mnaona wanapata. Hawapati tu, wamekubali kusimamisha sanamu nyingine mahali pa damu ya Yesu, si ndio hivyo? Wamekubali kuangalia vitu vingine mahali pa jina la Yesu. Ndio hichi kinachoongelewa hapa, na ndio maana wanapata. Ndio maana unaambiwa, njoo chukua udongo na magonjwa yako yanafanyaje? Yanaisha. Kubali. Na kweli ukifanya vinaenda, sikatai. Kanuni ni hiyo. Embo mimi nasema, sintagusa chochote, sintasujudu, na bado nitapokea uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imeandikwa, yeye ndio Bwana Mungu wangu aniponyaye. Hiyo inanitosha. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Mungu akupe maarifa ya juu katika jina la Yesu. Mungu akupe uwezo wa juu wa uelewa katika mambo haya katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Namkumbuka yule Naamani
wakati anaenda kwa mtu wa Mungu huku, kulitokea shida hii inayotupata leo watakatifu. Biblia inasema alipofika akawaza, nitafanyaje? Mimi Mungu wangu ni huyu, siwezi kusujudia miungu hii, na lazima nikapate kile kwa yule mtumishi ninachokitaka. Akachukua udongo, si mnakumbuka akabeba udongo wa Samaria. Alipofika pale kwa mfalme akaumwaga, anaambiwa piga magoti, akapiga magoti. Anasema hata nikipiga magoti, nyinyi mnaona magoti, ila sijapiga magoti mbele ya Mungu wenu, nimepiga magoti juu ya ardhi ya Samaria kwa Mungu wetu. Na nanipata katika jina la Yesu. Hii ndio respondi yetu katika jina. Hatutasujudu na bado tutapokea. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza leo, ninakutangazia shetani, natangazia mizimu, na watangazia wakuu wote, na watangazia wakuu wote muliozishika nguzo za familia zetu, na waapiza kwa jina la Yesu, na waapiza kwa jina la Yesu, ninawaapiza tena kwa jina la Yesu. Lazima mutaziachia, lazima mutaziachia. Ondoka hapo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninajenga leo nguzo ya familia yangu, nguzo ya familia yangu, desturi ya familia yangu, elimu ya familia yangu, uchumi wa familia yangu, katika mwamba ulio imara, katika mwamba ulio imara ambao ni wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguzo yoyote ambayo Wafilisti, ambayo adui ameisimamisha kwa uchumi wangu, leo inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nguzo yoyote ya magonjwa iliyosimama kwenye boma langu, leo inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguzo yoyote ya ujinga iliyosimama kwenye njia zangu, leo inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguzo yoyote ya migogoro iliyosimama kwenye boma langu, leo inaanguka kwa jina la Yesu. Nguzo ya mauti iliyosimama kwa mji wangu, leo inaanguka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaahidi sintakimbia, sintakimbia, sintakimbia kwenye boma langu, kwenye biashara yangu, kwenye ofisi yangu. Niwaachie wasioamini watamalaki, watengeneze nguzo yao, milima yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sintawaachia wa dunia hii watengeneze mlima wao kwenye boma langu kwa jina la Yesu. Sintawaachia washirikina waroge kwenye ofisi yangu, kwenye shamba langu, kwenye miradi yangu kwa jina la Yesu. Sintawaacha wasioamini waroge kizazi changu, watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea, napokea mafuta ya Kristo Yesu, mafuta ya Kristo Yesu, ya kwamba hatoki mtu hapa, haondoki mtu hapa, haondoki mtu hapa, haondoki. Kitaeleweka ama zako shetani, ama zako uchawi, ama zako uganga, ama zako ushirikina, ama zako magonjwa. Haondoki mtu hapa, hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Baba yangu amesema sintaondoka kwenye imechi, kwenye ulingo, paka kimeeleweka, paka kimeeleweka. Wataondoka wao, wataondoka wao, na waondoke kwa jina la Yesu. Wataondoka wao,
watafunga biashara wao, watafunga maduka wao, watafunga vioski wao, wataacha kazi wao, watabadilisha ofisi wao. Sio mimi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watahama mtaa wao, watahama mtaa wao. Sio mimi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watazika watoto wao, sio watoto wangu, watazikana wao, sitazikwa mimi. Makaburi yote yaliyochimbwa kwa ajili yangu, ili nisiwe usumbufu, ili nisiwe kikwazo cha maovu yao, watazikwa wao kwa jina la Yesu. Ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele. Afi mtu leo bosi, augui mtu leo bosi, agonjeki mtu leo bosi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea nguvu, napokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Naomba pokea nguvu dhidi ya kile ambacho kimekuzuia muda mrefu. Pokea nguvu. Achana na jirani yako, pambana na hali yako. Pokea nguvu dhidi ya kile ambacho kimekuzuia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Umeteseka kwa muda mrefu, zako nyingi, nasema umekuwa mkia kwa muda mrefu, kwa siku nyingi. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu. Na iamuru ishuke juu yako, ishuke juu yako, ishuke juu yako kwa damu ya Yesu. Omba wewe, omba, omba cha masiara kwa jina la Yesu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo, ufalme unakanyaga na wenye nguvu, ufalme unakaliwa na wenye nguvu, viti vya juu vinakaliwa na wenye nguvu, biashara za juu zitafanywa na wenye nguvu, familia za juu ni zile za wenye nguvu, vyeo vya juu ni vile vya wenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa biashara yako kwenye levo ya chini, ondoa kiti chako kwenye levo ya chini. Nimetumwa niwatangazie wanangu wapenzi wa Rehobothi, huu mwaka 26 ni mwaka wa Rehobothi, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka. Sitatoka katikati yao, sitatengwa nao, bali nitabaki katikati yao. Ulinzi wa Bwana wanitosha, paka nimewaondosha, paka nimewaondosha, paka nimewaondosha kwa jina la Yesu, paka nimewaondosha, paka nimewaondosha, paka nimewaondosha. Wafungasha virago, wafungashisha virago, fungashisha virago, wafungashisha virago. Washirikina wote, wachawi wote, waganga wote, wande wazimu wote, wafuga mapepo wote, wafuga majini wote, waendelea kubembeleza tu. Wamekalia kipaji chako, wamekalia mtaji wako, wamekalia uwezo wako, wamekalia akili yako. Mwanangu, omba, utatoboa. Wenye nguvu hawa lazima uvunje nguzo zao, lazima uvunje nguzo zao, lazima uvunje, lazima uvunje. Samsoni alisema liwalo na liwe na kufa nife, lazima nguzo zivunjike leo.